Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tu kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Wakati wako ni huu, embo subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate habari na matukio mengi, yani kadha wakadha ambayo yanahusu haswa masuala ya kimchezo. Leo pia kuna mchezo kati ya timu ya TS Galaxy ambao hawa watakutana na timu ya Mamelodi Sundowns katika ligi kuu kule nchini South Africa, moja kati ya mchezo mgumu sana ambao tunatarajia kupata matokeo ambayo yaliokuwa ya aina yake. Kitu kikubwa, kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele wakati wako ni huu, embo subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa kusubscribe na kupata details zetu juu ya matokeo ya mchezo huu hapa. Pia vile vile hapa tutakuletea highlight na matokeo yote ambayo yatakuwa yanahusu hii mechi, lakini pia vile vile na mechi zingine ambazo zitakuwa zinaendelea. Moja ya mchezo mkubwa ambao natumai watu wengi sana watatazama kupitia simu janja, lakini pia vile vile kwa wenye PC computer mpakato pia watakuwa wanatazama mchezo huu kwa sababu tu ya watu wengi kutokutazama wakiwa uwanjani kutokana na janga la corona. Wachezaji wengi au ni sema mashabiki wengi watakuwa mchezo huu wanautazama wakiwa majumbani. Mimi nakukumbusha tu wakati wako ni huu, embo subscribe, like, pia vile vile comment ili imladi uwe miongoni mwa watu wa mwanzoni zaidi kupata kutazama huu mchezo, yani ile kinaga ubaga utakuwa umetisha, yani ile kilo bao isi kabisa. Bye, ciao.